mpaka kueleweke kuwa hii ndio sunna ya Mtume Muhammad SAW, wajibu kuifuata, na hii ni batil, wajibu kujiepusha nayo. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilu almujrimin. Sasa Mtume SAW hajakusudia mimi na wewe ambao kwamba twakubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, twaswali, twafunga, la, amesema sataftariqu ummati, wale ambao kwamba hawajanikubali dawa yangu watatofautiana makundi mangapi? 73. Leo kuna mabudhi, kuna sijui ma, yani wewe wakusanye, lakini usimuingize yoyote ambaye kwamba yeye akubali la ilaha illallah Muhammad. Mtu akisha kukubali la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, haingii kwenye hii hadithi, ni wewe tu wataka kumuingiza. Na kama Mtume alitaka aingie, angesema wasataftariqul muslimun, watatofautiana watu gani? Lakini hakutaja Waislamu. Kwa nini wewe uwatenganishe Waislamu? Kwa sababu sisi Uislamu watukusanya si madhehebu, utukusanyao ni kilima cha la ilaha illallah. Muislamu yoyote akusanywa na kilima cha ilo dhehebu ni lako wewe, halikuetwa na Mungu wala Mtume. Mwenyezi Mungu alisemaje? Huwa samakumul muslimun. Mwenyezi Mungu ametuita sisi Waislamu. Wewe ukiniita mimi salafi, ukiniita mimi ibadhi, ukiniita mimi sufi, ukiniita mimi wahabi, ni wewe, si Mungu, si Mtume. Mungu mimi na wewe alituita nani madamu sisi twakubali la ilaha? Kila anayekubali la ilaha illallah Mungu amemuita nani? Muislamu. Na Mtume hajasema Waislamu watatofautiana, ni wewe watafautisha Waislamu. Usitukue hadithi ukaipeleka mahala sipo, ukaambia Mtume alisema bwana Waislamu watatofautiana. Tupe nasi kama Mtume ana akili mbovu kama yako hapo. فتسكت على الشرك والبدع، تفكك بأبرائج المسلمين ومجتمعاتهم، ثم تربت على أحسابهم وتقول لهم كلنا مسلمين وكلنا إخوان وهكذا، ولا تبين الحق من الباطل. كنا جامبو أمبالو باذي أهل البدع وجريبوا مرنينجي kuleta ubabaishaji ndani yake, nayo ni hadithi ambayo yajulikana iliyothibiti toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, inna bani Israil iftaraqat ala 71 firqa وإن أمتي ستفترق على 72 فرقة كلها في النار إلا واحدة وهي الجماعة. نكون رواية مبالي افترقت اليهود كيش افترقت النصارى كتجدالي وستفترق هذه الأمة إلى 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Makundi yote haya motoni isipokuwa kundi moja. Haya maneno aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaovyuoni salafan wa khalafan, isipokuwa wachache walioteleza, wamekwenda kuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa aliposema wasataftariqu ummati ni ummatul ijaba, sababu ummati Muhammad imegawanyika vigawanyo viwili, kuna ummatu da'wa, na hapa waingia wote, hata kufar wale walinganiwa katika kuingia kwenye Uislamu, lakini ummatul ijaba ni wale waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi maana Waislam. Sasa hii hadithi wanaovyoni wataja kuwa ni ummatul ijaba ndio wanaokusudiwa hapa, kwa sababu ghalibu nusus
ukiangalia nyingi katika nusus zikitaja ummatu Muhammad au ummati au hadhi al-umma fayuradu biha ummatu al-ijaba, ukusudiwa ni ule umma waliomuitikia na kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili jambo la kusema kuwa umma unaokusudiwa hapa ni wale waliompinga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika makafiri, kwa hiyo wale makafiri ndio watagawanyika hayo makundi 72, lile moja la peponi ndio hao Waislamu. Umeelewa? Yani wakaifasiri hivyo ya hadithi. Na masha Allah, kuna mmoja khurafi akayasema maneno, kasikia watu wasema tumekuelewa vizuri kabisa. Umeelewa nini? Sasa wengine watu wengine wachekesha, wallah tumekuelewa vizuri, umeelewa nini vizuri? Hebu sikiliza vizuri uelewe. Huo uelewa huo una walaki ni mkubwa sana. Na haya maneno yamezungumza Imam As-Sanani rahimahullah ta'ala. Radda As-Sanani hadha al-qawl wa bayyana ma fihi min dha'f. Al-Imam As-Sanani hiya qawli amirudi akabainisha udhaifu wake mkubwa sana, faqala هذا جواب حسن لولا انه يبعد من وجوه. يعني كله kusema kuwa kweni nani hataki kuwa ummati Muhammad waislamu wote ingie peponi, kila mtu yotaka, ya laiti ingelikuwa ni hivyo, sote tutataka waislamu wote ingie peponi. Lakini sio maana ya hadithi hiyo kwa wajihi hizi atakazozitaja. Al-awwal, akataja wajihi wa kwanza, anna lafdha ummati حيث جاء في كلامه صلى الله عليه وسلم لا يراد به إلا أمة الإجابة غالبا. الإمام الصنعاني سيما حقيقة هي لفظ يا أمتي popote inapokuja katika maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم بس haikusudiwi isipokuwa أمة الإجابة yani waislamu غالبا mara nyingi waif كحديث كشاكة ومفان كما حديث لا تزال طائفة من أمتي حكي تواجه كيبوتي كتك أم وانغو تزام هي حديث منزو يا إليزا إلي الطائفة المنصورة كلها في النار إلا واحدة هي حديث إليزا لا تزال طائفة من أمتي حكي تواجه كيبوتي كتك أم وانغو وحديث إذا وضع السيف في أمتي كن هابا يوتر سوليو إسلام قال وغير ذلك مما لا يحصى نينجي حديث كما إذي وزكو ذبتي لديك نينجي كيشا كسيما فالأمة في كلامه صلى الله عليه وسلم حيث أطلقت لا تحمل إلا على ما تعورف منها وعهد بلفظها. Kwa hivyo umma ukitajwa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi hivi tukitajwa, basi utabebwa kwa ile maana iliyozoeleka ambayo asili yake ni ummati Muhammad ambayo ni ummatul ijaba wa Islam, wala tuhmalu ala khilafihi wa in jaa nadiran. Tizama wamewacha hili ambalo la sana wakafuata lile ambalo ni nadra. Kwa hata kama nadra yatokea maana hiyo, lakini hatuwezi kuacha hii asli kwa jambo ambalo ni nadra. Hii wajhu wa kwanza. Athani, wajhu wa pili asema qawluhu satafutariku bisini dalati ala anna dhalika amrun mustakbal. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema wasatafutariku ummati, bimaana wakati ule hauja farikiana, utakuja kufarikiana baada ya yeye kuondoka alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa azungumzia jambo ambalo litatokea kwenye mustakbal. Sasa hapa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huu umma utakuja kufarikiana, yani umma wake, hivi tuulize
Kwani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwepo na wale wanaomkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makafiri? Walikuwepo, sio? Na wote ilikuwa dini yao moja, wote Makureishi wa Roma wale wa Fursi wote walikuwa kiabudu Lata na Uzza na Manata. Sasa hii ntoka wapi? Tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hao kufar hao tayari walikuwa shafanya nini? Watafautiana katika vile wanavyoabudu. Makureishi waabudu masanamu, ukija kwa Roma walikuwa ni Manasara, ukija huku kulikuwa na Mayahudi, ukija huku kwingine kulikuwa na Wafursi wa Majusi waabudu wa moto, ukija kwingine kulikuwa na aina mbali mbali. Sasa kuna faida gani kusema wasataftariqu ummati? Tena kuna neno baya sana ubana lilitumia, sikumbuki sitaki kulitaja, lakini kuna neno baya sana lizungumza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam akipigia mfano. Yani unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wewe kadha wa kadha, kama Mtume ana akili mbovu kama yako hapo. Fahamu maneno kama hayo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sataftariqu, na huwa nashangaa mukhrafi katika lugha, wajua maana sataftariqu? Ikija sataftariqu, hii sin maana yake ni kwenye mustakbal. Ya retu ngelitumia hizo hanjama hapa, hizo hanjama mungezitumia hapa mkaelewa ya maneno. Athalithu qawluhu la yatiyanna ala ummati fa innahu ikhbarun bima sayakunu wa yahduthu, litawajilia umma wangu. Hapa Mtume wa sallama atupa habari kwa yale ambayo yatakuwa mbeleni. Walau jaalnahu ikhbaran yantahi biftiraqi almushrikina fi almustaqbali lama kana fihi faida. Na lau kama tutasema hapa Mtume wa sallama atoa habari, sio kuwa yueleza kitu ambacho kitatokea kule mbele, au atoa habari kwa jambo ambalo litaishia kwa kufarikiana washirikina katika mustakbali, ingelikuwa maneno haya hayana faida. Kwa nini? Idh hum ala dhalalatin wa halakin ijtama'u au iftaraqu. Hawa wanaomkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari wako katika upotofu, wao wamekuwa kitu kimoja, wao wamefarikiana, hakuna faida yote ndani. Tukisema wasataftariqu ummati, kwa kinachokusudiwa ni hao kufaru, sio? Kuna faida gani wakifukhalifiana wakiwa kitu kimoja? Kuna faida gani na wao wapotofu? Yani sijui mwaelewa nafikiri nazungumza nini. Kuna faida gani sisi kujishughulisha na kufutarikiana kwa kufar? Faida yake nini? Wote katika upotofu, wawe waabudu ng'ombe, wawe waabudu matumbiri, wawe waabudu watakachokiabudu, wakatika upotofu wote hawa, sisi tuwaita nani? Kufar. Bila ya kutizama kile unachokiabudu, hakuna faida ya kujua huyu abudu hiki abudu kile. Kwa hivyo hawa ni kundi la kwanza, ni kundi la pili, kundi la tatu, wote wako katika upotofu. Tena asema arabia qarnuhum bi ta'ifatay alyahudi wan nasara. Tizama hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha iftiraqi ya umma wake na makundi ya mayahudi na manasara. Fa innal muftariqina minhuma hum ta'ifata al-ijaba. Walipofariqiana mayahudi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini? Iftaraqat al-yahud, bimaana ni wale wote waliosifika na sifa ya kuwa nani? Ni mayahudi. Aliposema waftaraqat an-nasara, bimaana wote waliosifika na sifa ya unasara. Wasataftariqu ummati, itakuwa ni wale waliosifika kuwa ni ummatul ijaba. Na wakati ule atakatufahamu kulikuwa na wale ambao walikuwa katika haki kabla ya kutumilizwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika manasara walikuwepo wale walikuwa katika haki, na wengine wakawa khalifu katika hao manasara, kadhalika katika Waislamu. Lidhahiri qawli ta'ala wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'athumul bayyina. Allah akathibitisha tafarruqa hapa imetokea kwa nani? Utul kitab, kwa wale ambao wamepewa kitabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha kufarikiana kwa huu umma na umma wale wawili waliotangulia. Kwa hivyo kama vile wale walifarikiana katika dini moja, kadhalika hapa ni hivyo hivyo. Al-khamis ma akhrajahu at-Tirmidhi an Abi Waqid al-Laythi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja ila ghazwati Hunain
na hii hadithi mashhur, akapita kwenye mti washirikina wameangika silaha zao, yuqalu laha dhatu anwat, faqalu ya Rasulullah ij'al lana dhatu anwat kama lahum dhatu anwat, faqala Rasulullah sallam subhanallah ila an qala walladhi nafsi biyadihi la tarkabunna sanana man qablakum, wa hadha khitabun liman khatabahu min ummati al-ijabati qat'an. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumzia ummatu al-ijaba, azungumza na masahaba wake, awaambia kuwa umma huu watu watafuata njia za wale waliopita. Mpaka masahaba walimuuliza al-yahudu wa nasara, qala faman, ni nani wengine kama si mayahudi na manasara? Kwa hivyo na nyinyi pia umma wangu mtafuata njia zile. Na hapa akituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuambia kwa njia ya kutuonya tusije tukafuata njia zao, kumaanisha kama kilichotokea kwa mayahudi na manasara na katika umma kitatokea. Walifarikiana na umma upya utafarikiana. Asadis anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam mundhu bu'itha ila an tufiya والناس منقسمون الى امه دعوه وامه اجابه. sote tunajua hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka atumilizo mpaka kufa kwake watu walikuwa wamegawanyika vigawanyo viwili, ila umati da'wa, na ni wale wanaolinganiwa katika Uislamu katika mukhalifin na kufar wa shirikina wale, wa umati ijaba ambao ni waumini. Idh lam yu'min bihi kullu ahli al-ardh, sote tunajua kuwa hawakumwamini Mtume Muhammad sallam watu wote katika hii ardhi. Wa ahli al-kufri milalun shatta wa nihalun mukhtalifa, na sote tunajua kuwa makafiri wako makundi mbalimbali tangu wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ala qawli man qala inna al-iftiraqa waqi'un fi ummati ad-da'wa, kwa qawli ya wale wanaosema kuwa iftiraq hii huku kufarikiana kumetokea katika ummati ad-da'wa, yani wale kufar, fa hadha yani wuqu' al-iftiraq fi hayati sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni maana yake al-iftiraq ilitokea tangu hayawani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa makafiri walikuwa aina mbalimbali. Wa hadha ghayru sahih, na maana haya hatakuwa sahih, li annahu sallallahu alaihi wasallam akhbara annahu sayaqa'u la waqi'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sataftariqu, ili jambo litatokea, hakusema kuwa tayari lishatokea. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo makafiri aina mbalimbali, wapo walioabudu moto katika majusi, wapo mayahudi katika alkitabu, wako manasara, walikuwepo Makuraish wanaabudu masanamu, makundi mbalimbali. Yani ingelikuwa maana yake ni hiyo, basi tayari ni kwa ile jambo lishatokea tangu zama za nani, za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa, li annahu sallallahu alaihi wasallam asema akhbara annahu sayaqa'u la waqi', faqala sataftariqu ummati, bimaana litatokea ile jambo la kufarikiana. Wajhi wa saba ambao ndio tuumalizia, anna alqawla bi anna almurada bil ummati ummatu ad-da'wati wa humul kuffar, huku kufuata hii kauli ya kuwa kinachokusudiwa hapa ni ummatu ad-da'wa ambao ni makafiri, la ummatu al-ijaba, yalzamu minhu takfiru al-firaq al-mubtadi'ati kulliha au takfiru al-ummati al-firaq al-mubtadi'ati min khawarij wa shi'a wa qadariyya wa murji'a wa ghayri. Hii kauli italazimu kuwa kila anayewakhalifu, yani kile kipote cha haki Waislamu waliokuwa waliobakia katika haki, kila anayewakhalifu katika Khawarij, Shia, Qadariya, Murjia na wote hao waitwe nani? Ni makafiri. Wapo ambao itikadi yao yawafikisha kwenye nini? Kwenye kufuru, hao tuwachane nao. Kuna wale ambao wako katika bid'a lakini si makafiri, pia tuwatoe, tuseme hawa makafiri. Kwa nini? Kwa sababu kipote ni kimoja tu. Kwa hiyo ikiwa utazua kipote chako hapo, wewe maana yake ushatoka katika Uislamu, itabidi iwe hivyo. Qala wa ikhraju min ummati al-ijaba, itabidi watolewe katika ummati al-ijaba. Wa hadha ghayru sahih, na hii si sawa. Idhi sahabatu radhiyallahu anhum ka bi umamata mathalan, tizama bi umama mathalan nazala haditha liftiraq ala alkhawarij lama kharajat fi hayatihi
walipojitokeza makhawarij, Abi Umama akataja hii hadithi ya iftiraq, akasema hawa khawarij ni katika yale makundi ya motoni. Huyu sahaba ameelewa hivyo. Waaddahum min dhimni thintaini wa sabiina firqa, akawahesabu hawa ni katika yale makundi 72 yaliyoangamia. Wakadhalika alulamau min baadihim, na wanaovyoni baada yake. Sasa huyu akwambia sote tuko pamoja, wewe ndio utakotoka to wenzako, sote tuko pamoja. Mimi nikuulize, wale khawarij waliompiga vita Ali ibn Abi Talib mpaka kufikia wakumua Ali ibn Abi Talib, walikuwa wale katika haki ama wako katika batil? Sikundi lile. Alafu hii haiko na waqia. Hawa makhurafi wanaozungumza maneno haya, wakiwazungumza alusuna waita nani? Mawahabi. Hiki kikundi cha mawahabi hiki, na wao wagawa. Sasa hivi ukimuuliza wewe nani, wewe mimi Muislamu? Ehe, wewe Muislamu. Mshia ama msunni wewe? Mimi Muislamu. Usikimbie, maanake wako mashia wako. Hata waqi' pia yakataa, waqi' yamzoma, yamwambia wewe mrongo, si hivyo. Atasema mimi msunni, si ashagawanya tayari? Ama hajagawanya? Wote Waislamu sio? Aya, msunni. Sasa tukuulize wewe, uko kwenye tariqa gani wewe? Arifaiya ama Nakshbandia ama Saharwardia ama ni Alqadiria? Hebu tuambie wewe uko tariqa gani? Mimi ni Alawiya, mimi sijui Qadiria, mimi si ndio ugawanya hivyo? Kumaanisha ile mapote waqi'ia ni yapo, huwezi kukataa ili jambo. Shida yenu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kulluha fi nnari illa wahida. Nyinyi mwataka kusema kulluha fil jannati illa wahida, na mnaowachukia mwajua nkina nani ambao mwataka kuwatia motoni? Hao mnaowaita mawahabi, pote bofu kabisa, ili pote bara, maneno mengi, alafu warongo wataka kuzugazuga umma hapa. Msi wasikilizi hawa wadanganya hawa. Haya maneno huyu mwanawachuoni yako wazi kabisa. Kwa hivyo hapa ukisema kuwa kinachokusudiwa hapa ni ummatu da'wa, basi haya mapote yote haya itabidi uyakufurishe. Wa hadha lazimun batilun yadullu ala butlani almalzum, fawajaba an yakuna almuradu bi ummati fi alhadithi ummat alijaba. Kwa hivyo ni wajib hiyo ni ummat alijaba, hakuna njia nyingine. Kwa kila mzushi, kila pote katika pote la wazushi limekamiwa na makamio haya ya moto wa jahannam wal iyadh billah, ni mtu achunge, ajiweke mbali na mapote haya potofu. Ama kuja hapa kuanza kuzuga zuga watu, kuambia pale tunasema kama wewe atakututoa wewe tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wazi, la tazalu taifatun, hakusema tawaif, ansema taifa, kundi moja tu, taifatun min ummati ala alhaqi zahirin la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum. Ha, maneno yako wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa mbona masahaba walijitenga na khawarij? Mbona masahaba walijitenga na alqadariya? Mbona salaf walijitenga na aljahmiya na mengineo katika makundi potofu? Lau kama ingelikuwa kwa mantiki yenu nyinyi, itakuwa masahaba mfanya makosa. Sote tuko chini ya nini? Ndio hisi leo izungumza sana, siku hizi izungumza sana la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, lakini ndio tuitakidi sawasawa hii? Hivi kweli anayetakidi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aweza kuzua katika dini, wakati aamini kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Allah alaihi salatu wassalam, ametumilizwa kwetu kwa ajili ya kutufundisha sisi dini, kutufundisha sisi namna ya kumwabudu Allah, kisha yeye azue ibada ambayo hakufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hauja kuwa mkweli wewe katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwamini. Aliyemwamini ataridhika na kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatozidisha. Kwa hivyo tayari hapo tutatofautiana. Alafu anasema la ilaha illa Allah, huenda kuomba maiti, huenda kuomba makaburi? Ama sio hawa waliokuja wakasema uwezi wewe kwenda kuomba mpaka upitie kwao bwana?
ikatafsiriwa ibadi na tafsiri ambayo wanaitunga wao. Sisi kuna masala tuaita kutawasali, kutawasali, atawassul, kutawasali. Tawassul mimi ni kuomba kupitia, lakini mwenye kuombwa ni nani? Allah. Lakini naomba ya Rabbi, na kuomba kwa kwa sehemu kama hii ni tukufu, nikidhie haja yangu. Nilo muomba nani? Lakini nimemuomba kupitia kitu fulani. Ya Rabbi, na kuomba kwa Qur'ani yako. Ya Rabbi, na kuomba kwa mja wako mwema huyu. Hii yaitwa ni tawassul. Kwa hiyo kuna abdun, kuna na abdi. Mwenyezi Mungu hapa amesema katika Qur'ani, wa idha saalaka ibadi, waja wale wangu special. Kwani sisi si wake special? Wawajua waja wake special? Sasa Mungu atuambia wa idha saalaka ibadi, wewe Mungu amenena bwana ibadi, sasa ni wewe. Kama wewe omba, kuna watu Mtume swalla sallam atuambia kwamba kuna watu wakitaka na Mungu wafanyia, ndio hao ibadi, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Lakini ikiwa wewe hujaingia hapo, watafute walioingia wakuombee. Si hapo tutafutiana katika asli tauhid. Sisi twasema kuomba maiti ni shirk akbar ya kutoa katika Uislamu. Nyinyi mwahimiza watu katika kwenda kuomba maiti, vipi alafu mwasema tuko sawa? Tuko sawa wapi? Vipi tuwe sawa? Sasa wewe kasirika mpaka ulepuke. Sisi tuko hapa hapa, tuendelea tu hivi hivi. Kuna wengine wasema wale vijana vijana, tushapita miaka 40 na gia zile zile. Alhamdulillah. Na Allah atupe thabati hivi hivi kwa uwezo wake, awaongoze wale walioko katika batil na atupe thabati katika haki. Na ikiwa mtu afanya inad dhidi ya haki, basi marungu tu mpaka kueleweke kuwa hii ndio sunna ya Mtume Muhammad SAW, wajibu kuifuata, na hii ni batil, wajibu kujiepusha nayo. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Qur'ani yabainisha wazi mpaka ijulikane njia ya wakosefu. Hii ni ya wakosefu, wachana nayo. Hii ni ya haki, ifuate. Na wala hatubabaishwi na maneno ya wale wanaovunja watu moyo. Poteza wakati, wallahi hatupotezi wakati katika mambo ambayo yanaharibu dini ya mtu. Na haya ni mambo ambayo qal rahmatullahi ta'ala alayhi kwa maneno yake, anasema kwamba masala haya ya kushughulika mtu nafsi yake na himma yake na wakati, akaipeleka katika kila waqal, akaipeleka kwamba huyu amesema nini na huyu amesemaje, na huyu amesemaje kumjibu huyu, na huyu amesemaje katika kumfanyia radi huyu. Umur tafiha, umur aqima, la faida laha wala naf'a. Haya ndio yanaoharibu mujtama wa Kiislamu. Bali kunyamazia hili jambo na kunyamazia mambo ya batil ndio kuna kupoteza watu katika njia ya haki na kuwapotezea watu wakati. Alhamdulillah, darasa ziko nyingi, walillahi alhamdulillah, alfajiri, adhuhuri, alasiri, baina almaghrib wal isha, ba'da al-isha. Alhamdulillah, tukiweka darasa moja tu kazi yake kuwa chapa chapa watu wa bid'a yatosha. Zile nne zote zile tusomesha ilmu, tusomesha masomo mengine, fiqi, lugha, nini vyote kule kwingine. Alafu tuwekee moja tu kazi yetu, hiyo moja kazi yetu kuwatandika tu kwa ule uongo mnaoeneza kwenye umma na upotofu. Yatosha darasa moja, yatosha tu kwa siku. Alhamdulillah, na wala haiko hivyo basi mara moja, labda kwa wiki, wiki mbili. Basi ipi amuona nyingi mahizbi, make mahizbi ondo wankaa. Poteza wakati, murtafi, murtafi, hakuna tafi hapa. Qala Allah qala rasulu, na kubainisha njia za watu wapotofu mpaka pajulikane hii ni haki na hii ni batil. Wa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala hadha, an yuthabbitana alayhi wa an yahdi dhalal almuslimin, na waongoze wale walio katika batil. Lakini hii njia ni lazima ifuatwe katika kubainisha haki. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fik.
إذا تركنا الجرح وتعديل صار كلمة الشيخ الإمام القدوة الشيخ بن باز وكلمة علي طنطاوي سواء، وهما لا سواء. أي نعم، فماذا بارك الله فيكم.